Karibu sana katika channel yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati baadhi ya wachezaji wa Simba Sports Club wakirejea mazoezi baada ya mapumziko ya siku tatu baada ya ile dabi ya Kariakoo, klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi imekanusha taarifa zinazosambaa nchini Kenya kuwa beki Joao Onyango ana virusi vya corona. Ikumbuko tu kuwa hadi sasa Kenya inaendelea kupambana na virusi vya corona, wakati Tanzania hali ikiwa shwari na mambo yakiendelea kama kawaida na maisha yanasonga. CEO wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez amesema beki huyo ana majeruhi ya goti na baada ya kuachwa kwenye kikosi cha Harambee Stars atarejea Tanzania. Pia Simba itashuka dimbani Jumatatu tarehe 16 dhidi ya African Sports, ukiwa ni mchezo wa kirafiki katika kipindi hiki cha international break. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.